Serikali ya kaunti ya Kilifi imeruhusu wamiliki wa vilabu vya burudani kucheza muziki wa juu baada ya malalamishi kutoka kwa wamiliki hao kuhusu udhibiti wa kelele eneo hilo. Afisa wa mazingira wa kaunti ya Kilifi Lennox Mwangola anahoji kuwa idara yake imechukua hatua hiyo baada ya kugundua kuwa sheria za udhibiti wa kelele za mamlaka ya kulinda mazingira nchini NEMA hazihusishi baadhi ya maeneo katika kaunti ya Kilifi. Wamiliki wa vilabu vya burudani Malindi, Watamu na Mtwapa walikuwa wamerai serikali ya kaunti kuunda sheria zinazo ambatana na kaunti hiyo. Eneo la beach kwa kweli kiwango kile ambacho kiliwekwa cha 35 decibels ni kuwa haki, it's not applicable, yani hakiwezi kufaulu tukizingatia kuwa soundproofing haiwezi fanywa kwa sababu eneo hili ni la beach na haliwezi fanyiwa hiyo soundproofing. Bahari imekufa, ni industry kama mnavyoona sasa hivi. Angalia majority 79% somewhere from Europe. Hao ndo wanatuinua sisi kiuchumi. Je, tukiban kitu kama hichi tuelekea wapi sisi?